hoyoyin ya Somali, ndugu mama zetu ya wa Somali ndio tumesanya hapa, iko grupu 20 au 40 ngapi? 40. Group 40. Kila grupu nafikiri ni 100, 200, 300. Kila grupu iko na kiasi yake. Sasa wamejagua chair lady ambayo hii makono yangu ya kishoto, mama ya mamama yote katika Somali, katika sielo, mama ya wamama yote katika sielo. Kwa hivyo kuonyesha Somali hapa narudi yuma. Nashukuru sana Mwenyezi Mungu. Unajua ukipata shida ndio unafumbua mambo. Hata ndege na gari na nini, ni mtu anafikiria sana. Hii scientist hii bila kufikiria hawajatengeneza. Sasa sisi tulipoanguka tumefikiria. Sisi ni jamii ya pili katika Isiolo. Sisi ni wengi sana. Hata jamii ya kwanza hii wanasema sisi ndio jamii ya kwanza, lakini sisi hatujakubaliana. Tunaona kama ni jamii ya kwanza, lakini aizuru, wacha tuwe jamii ya mbili. Kwa hivyo tunashikana na tunashikanisha watu yetu na hatutarudi yuma. Na inshallahu siku zote itakuwa hakuna mambo ya kusema mimi nakutana kabila ya Asharaf, kabila clan ya Asharaf, clan ya Absame, clan ya Dagodia, clan, hakuna hiyo kitu kama hiyo. Hiyo tumefunga chapter yake. Wa Somali ni wa Somali. Somali ni Somali. Somali mulango yao ni moja. Sisi tunashukuru sana. Hata serikali yetu, serikali kuu na serikali ya county, yote ni yetu. Tunaunga mkono mahali popote wa Somali wako, wanaunga serikali mkono. Na insha Allah tutafanya lolote ambaye watawala wetu ambaye ni serikali kuu na serikali ya county wanahitaji. Na nikirudi bandi hiyo ingine, hiko mambo mingi inaendelea katika Kenya yetu hii. Sijawahi kuona wanasema Somali, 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 ambaye ni kabila moja, kabila mbili, wanasema kitu kama hiyo. Hapo zaman, wakati ile ya kupatikana uhuru, ikasemekana, watu wakakozana kwa siasa, ikasemekana Somali ni shifta, Somali ni nini, Somali ni nini. Alafu watu wengine wakafaidika kufinya wa Somali na kuua wa Somali na kumaliza wa Somali. Wa Somali wamerufuka, wakawachana mambo hiyo. Wakafanya biashara, wakasoma, wakafanya lolote. Sasa Msomali sababu ya kusoma afike juu aongoze hata serikali. Sasa wengine wakiona Msomali napewa kazi kuu wanaona wifu. Tunahitaji wifu, watu wawache. Wifu, watu wawache. Wewe soma ubate, wewe fanya biashara ubate, wewe fanya kazi ubate. Hapana angalia mali ya Wasomali, hapana angalia heshima ya Somali, hapana angalia Msomali ambaye amepewa kazi. Jana juzi huko Kakamega waliuawa wa Somali bila sababu. Haitajiki kitu kama hiyo. Tunachukia sana hii mambo kama hiyo. Katika Kenya kila kabila hiko mahali bobote. Hakuna mahali hawezi kupatikana huko Kisumu. Inapatikana Madera, Gawajea, Garissa, Sielo, Moyale, napatikana. Wale wa Central, huko, kila mahali napatikana. Wa Kenya, wanatapaka kila mahali. Wacheni kuchochea watu na kuwa watu ya watu. Wale wanachochea watu, wawache mambo kama hiyo. Ukweli, ukiangalia Sudan sahi. Angalia zaman Rwanda vile yanafanyika. Angalia Somali vile alikuwa mbeleni.
matata haisaidi. Kusoma ndio na kuungana na kusikizana ndio maandalio inapatikana. Hasa hii rais tuko nayo, kama alisema ushuru iongezwe, yeye alikuwa anataka Kenya kupeleka mbele, lakini sisi tumeona hiyo ushuru inatufinya. Watu yetu, vijana yetu wameona ushuru inatufinya, wamefanya maandamano, aliwacha. Kama amewacha, tunashukuru hata sisi yeye, na tunakubaliana na amani ipatikane. Lakini choko choko ile iko chini chini, wakati huu si wakati ya kuletea mtu choko choko. Kila mtu ameherufuka, si kama ya zamani wakati inasemekana nyuki ameuma alafu mtu napotea alafu hakuna mtu anafuata. Wakati hiyo imepita. Wakati huu ni wakati ambaye ni kila mtu ameherufuka na watu iko jonjo. Kwa hivyo we kama umejaguliwa, we kaa cheo yako, ongoza watu, ufike uongoje upate juu. Alafu ukifika juu ukiharibu, utafanyiwa vile juzi watu wanafanyia wale wengine. Na ukiongoza vizuri, basi watu watakufuata. Wa Somalia hapana iko na ukabila, hakuna. Unaweza jua kama Somalia hawana ukabila. Angalia katika Kenya, ulimwengu mzima, kila mahali wa Somalia wanafanya biashara, wanafanya kazi yao na hawashughuliki mambo ya watu. Alafu saa hii wewe unataka kuchochea ulete shida ingine. Nikiwacha hiyo ya serikali kuu na huko hapa Sielo, sisi mambo yetu hii tunatengeneza, tunatengenezea serikali ile hiko. Siko serikali ya county. Siko serikali ya county natawala sisi. Hii mambo yote tunatengenezea hawa. Tunatengenezea hawa. Sababu hawa ndio hiko mandareka. Hawa ndio Mwenyezi Mungu amebatia kiti. Tunataka barabara. Tunataka hiki. Tunataka hiki. Tutauliza nani? Tunauliza hii serikali ile iko. Tutatoa wapi pesa mahali ingine? Maandalio yetu, tunataka serikali ile iko saa hii. Kwa hivyo, maungano yoyote na kitu yote wa Somali inatengeneza, si ya kupinga serikali ya county, si ya kupinga serikali ingine, si ya kupinga wanasiasa, si ya kupinga mtu yoyote. Haja yetu ni kuungana, wazee, kina mama, vijana, tuwe mmoja. Kesho tukisimama tusitingizike, tuwe vigingi yetu inasimama imara. Ndiyo na madhumuni ya kufanya hiyo yote ni hiyo. Kwa hivyo msije mkatafsiri mambo mengine, hiyo ni hiyo. Na insha Allahu, mama chair lady, nakuambia hiyo kiti umebewa ni kiti kubwa, kiti kubwa. Hiyo kiti uangalie, utakutana mambo mingi, utakutana bingamizi mingi. Familia hata itakutanwa kama wakati ingine, namna nimepata mimi. Ikiwa mimi hiko, mwingine nawekwa imama, nasema huyu ndio chairman. Unaweza ona kesho namwambia hii mama ingine ndio chair lady. Unaweza ona wewe, familia, haki ni haki. Alafu ule wakandoka